Nizunia? Ni wakisi. Oh, so nyinyi si wakisi. Nyinyi si wakisi. Amesema ndisi. Amesema yeye ndisi ni wakisi. All right. So, mnataka ku dance? Yeah. Nani anajua ku dance kushinda wewe? Who's the best dancer? Me. Nani? So these two are the best dancers that you have around. Eh? No. Na kama una pili umwene mziki kushinda.